Wawekezaji katika sekta ya bima wanaendeleza juhudi za kupanua sekta hiyo kwa kuweka mikakati ya kiteknolojia ili kuwafikia wateja zaidi, hususan vijana. Naam, kupitia kauli mbiu ya mwaka huu ya muungano wa mawakala wa bima nchini AKPIA, ni kwamba ambayo pia ni bima, vijana wana teknolojia na muungano huo umeandaa kongamano katika kaunti ya Kwale linalodhaminiwa kumradhi na kampuni ya Direct Line Assurance kujadili mbinu za kuwavutia vijana zaidi kupitia mifumo ya kisasa ulio rahisi na nafuu. Na mkuu wa mauzo wa kampuni ya Direct Line Assurance Chris Katiwa amesema kwamba vijana wengi wameonyesha nia ya kununua bidhaa tofauti za bima kupitia simu ya rununu ambayo haichukui muda. Build on capacity and also to enlighten the customers and also to ease in the processes, and we are really proud to be associated with our partners Direct Line because they have embraced technology in how they are doing their business currently. We have received inquiries from the masses, mostly the youth, and it's a clear indication that the youth would want to a process that is seamless and also easy and adaptable to their needs.